أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السميع العليم من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد القهار الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فعباد الله أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, tumekutana tena katika wakati na muda mwingine kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu kama ni hiyo, baada ya kumuhimidi Allah na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi ya kule kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambazo kwamba anazoweza kutupea. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala in shakartum la azidannakum, wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mimi la azidannakum, nitakuzidishieni nipate kukuzidishia. Wala in kafartum, na kama mtanipinga mimi, fa inna adhabi la shadid, hakika ya mateso yangu ni makali. Kwa sababu kama niyo, tuna fursa na tuna wasaa ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila hali, iwae kwa kila siku, kwa kila sabaha, kila masaa. Ikiwa ni namna hiyo, ndugu zangu, tunaendelea na darasa letu la kufunzana mambo tofauti tofauti. Hasa tulichagua masala ya fiqh kwa sababu ya ibada zetu, namna gani ziweze kuswihi, namna gani zitaharibika, namna gani zitapungua ujira. Kama ni hivyo, tulianza na nguzo ya swala katika hali ya kufahamishwa maana salati, nini maana ya swala. Tumetambaa naye kwa masiku mengi na kwa muda mrefu. Hatimaye tulimalizia na dua ya rakaa ya pili kwenye itidali. Mtu akiitidali mtu kutoka kwenye ruku ya pili ya salatul fajri, atanena au atasoma dua hii ambayo kwamba tulishaipitisha, Allahumma hadina fi man hadaita ila akhiri. Kwa sababu kama niyo, hapo ndipo tulipofungia masala mazima mengi yaliyoelezwa katika ibada. Leo tunakwenda kuangalizia nguzo ya tatu, maana itai zakati. Ni ipi maana ya mtu kusema itai zakati? Maana mtu kusema kutoa zaka. Mtu anaposema nguzo ya Uislamu kutoa zaka, maana yake ni ipi? Maanahu i'tahu miqdari min almali lilfuqara almasakin. Maana anayekusudia msanifu, lakini pia maana anayekusudia Allah subhanahu wa ta'ala kule kutoa zaka ni i'tau miqdari, ni kutoa kiasi min almali, kiasi kutokana na mali, lilfuqara, kwa ajili ya kwenda kuwapea, kwa ajili ya kwenda kuwapa wale mafukara wa masakini, na kwa ajili ya kwenda kuwapa maskini. Hii ndio makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio makusudio ya sheria kuambiwa nini kutoa zaka. Tunaposema kutoa zaka au tunapoambiwa toeni zaka, basi makusudio yake ni uchukue kiasi cha mali kutoka katika mali yako ulionaye, alafu uweze kumpa masikini na uweze kumpa fukara. Kwa sababu kama niyo, utakuwa umeshatekeleza kiwango cha zaka. Na zaka ina viwango vyake, na zaka ina muda wake. Kuna zaka ambayo kwamba inapatikana tu na kutoa, na kuna zaka ambayo mpaka izungukiwa na mwaka. Kwa sababu kama niyo, haya yote yanakuja. Wewe endelee kutufuatilia kidogo kidogo, tutaendelea kujuzana. Lakini tumefahamishwa kwamba maana ya mtu kusema kutoa zaka ni kutoa kiasi cha mali lilfuqarai, kwa ajili ya kuwapa mafukara almasakin na maskini. Ala man tajibu zakatu. Sasa ni akina nani watu wanaelazimiwa kutoa zaka? Ni akina nani? Zaka inalazimika kutolewa na akina nani? Ala tujari almuslimina, zaka inatolewa na matajiri wa Kiislamu, wa aghniyaihim, na wale maomba wenye chumo katika hali ya kuweza kupata riziki kila itwaye leo, fi sanati maratan. Na zaka inatolewa kwa mwaka ni mara moja tu, sio labda utatoa kila siku kila siku. Hapana, unatoa zaka kwa mwaka mara moja. Wanayetakiwa kutoa zaka ni wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameonyanyua, amewapa chumo, amewapa utajiri. Sasa wewe kama umepewa utajiri, usimuone yule kwamba hana ule utajiri ni kwamba eti amefeli akili, ni kwamba eti ameishiwa mawazo, ni kwamba ni mvivu, ni kwamba unaweza kukuta mtu anapambana, lakini hicho ambacho kwamba ulichonacho akawa hajakifikiria. Kwa sababu gani? Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anakuonyesha au anatuonyesha ya kwamba yeye ndio qasim rizqa, yeye ndo anayegawanya riziki, na inatakiwa tuweze kujua ni Mwenyezi Mungu ndo anayetupa. Ukiweza kuitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala,
kuna faida na malipo makubwa ambayo kwamba yanayoweza kukupatikania, kama jinsi ambavyo kwamba alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika faida ya zaka, kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiru amwaluhum, chukua katika mali zao zaka ziweze kutoharisha mali zao, lakini na Mwenyezi Mungu aweze kuwasamehe, na maelezo mengi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuendelea naye. Lakini faida inayopatikana katika zaka, ukitoa zaka inatoharisha mali yako. Ukiweza kukaa na zaka, kwa maana ukaendelea kuchukua tu kama Mwenyezi Mungu anavyosema, na wale ambao kwamba wenye kuendelea walladhina yakunuzuna min fidhati wa dhahabi, hivyo kama qala Allah, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, na wale ambao kwamba wanayekusanya tu mali hawazitoi kwa ajili ya yani njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amewaahidi adhabu, na adhabu akikwadi Mwenyezi Mungu ni kuingiza katika moto, ndo adhabu ambayo iliyoandaliwa kubwa, lakini na mambo mengineyo yanaenda kuambatana huko kwenye moto. Kuna mange, kuna manyoka na kadhalika. Kwa hiyo tutoe zaka kwa malengo ya kutoharisha mali zetu, tutoe zaka kwa ajili ya kuwakwamua wale maskini, tuondokane na wimbi la maskini katika mitaa, katika miji yetu. Tutoe zaka ili kujenga mapenzi. Pia zile zaka tunapotoa najenga mapenzi, kama jinsi ambavyo ibada zinajenga mapenzi, funga zinajenga mapenzi, hija zinajenga mapenzi. Zinajengaje mapenzi? Fikiria mtu unatoa kitu kwa ajili ya kumpa mtu bure, yale wewe umetakidi ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini kimtizamo kibinadamu ni kama ni bure. Hii inakuwa na mapenzi kiasi gani? Fikiria watu wanakutana kwenye ibada vipindi vitano, kila wakati wanaswali pamoja. Ona hao watu na mapenzi kiasi gani? Watu wakifunga wanakuwa na mapenzi kiasi gani? Namna ya kufuturu kwao, namna ya huruma zao. Watu wakienda hija, wanafanya hija moja, ni namna gani wanavyokuwa na mapenzi katika hali ya kuweza kuamiliana kule. Watu hawajuani, lakini wamekutana kwa ajili ya Allah, basi inajenga mapenzi. Kwa hata zaka pia inatoharisha mali zetu, lakini pia inajenga mapenzi kati yetu sisi, lakini pia inatuondoshea wimbi la umaskini kwa wale ambao kwamba waliokadiriwa. Ukiwapa basi ile zaka inakuwa ni sababu ya kuweza kumnyanyua, na yeye mwakani, na yeye mwaka mwingine akiweza ukaa vizuri, anakuwa ni sababu ya kuweza kukwamuka na kuweza na yeye kutoa zaka, tayari anakuwa ameshaweza kujijenga. Hayo ni katika zaka ambao kwamba ni kipengele na ni katika nguzo katika Uislamu, nguzo ya tatu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia wasaa na muda na pumzi tena kama zipo, hata tujalia tutaendelea kufahamishana, kisha tutaingia kujua nini maana ya mtu kusema kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anamaanisha mtu nini akiwa anasema soma Ramadhani, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ai somu Ramadhani, nini maana yake? Anamaanisha nini mtu namna hiyo? Tuendelee kufuatiliana katika channel yetu adhim, channel ya Taqwa Media Makambako. Tutaendelea kuyapata yaliyokuwa mengi na tutaendelea kustafidi pamoja, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa ni wacha Mungu na tutakuwa ni katika wale ambao kwamba wenye kuipata pepo yake iliyo ya adhimu. Haya na yaliyokuwa mengi inshallah, tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie kila la khairi. Kwa leo hatutakuwa na maswali kwa sababu ya wasaa na muda tena kama umetupa mkono, lakini inshallah tutaendelea kufunguana vichwa, tuendelee kuyahifadhi ili ni sababu ya kuja kuulizana inshallah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa karabatin lana fi dinina ma'a ahli al-qudrun tadhakar, rabbi wafiqna wafaqhum lima tartadi qawla wa fi'lan karama warzuqni kulla halalan daima wa akhilati qiyama ulama nahda bil khair wa kull shar, rabbana waslih lana kull shu'un wa qrab ridha minka al-uyun wa qadana rabbana kull duni qabla an ta'tina rasul manuna wa bi rasul anta karam man satar wa sallallahu taghasha al-mustafa man ila al-haqidana wa wafa bi kitabi fil nas shifa wa al-kalam shifa wa al-ashabil masabil wa sallallahu baraka sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Vyasili Taqwa Media Makambako.